Karibu mpenzi mtazamaji wa makala ya maji ni uhai inayoletwa kwako na Wizara ya Maji. Na leo hii basi moja kwa moja tunajongea mpaka katika viwanja vya Sabasaba, huko tunatembelea banda la chuo cha maji. Chuo cha maji. Unapozungumzia chuo cha maji kwa nchi yetu ya Tanzania, basi unapata picha kubwa ya huduma za maji au huduma za kisekta katika nchi yetu. Chuo cha maji ni taasisi ya serikali, taasisi ya elimu ya juu ambayo ilianzishwa mwaka 1974. Taasisi hii imeendelea kukua tokea wakati huo na imepitia vipindi tofauti tofauti, lakini ilianzishwa kwa lengo la kuzalisha wataalam mahiri kwa ajili ya kufanya kazi katika sekta ya maji. Lakini ukumbuke kwamba kwenye sekta ya maji tunafundisha utaalamu mwingi, ukiwemo water supply, ukiwemo uhandisi katika water supply, lakini pia katika huduma zote za maji taka, yani wastewater systems au engineering. Kwa hivyo chuo hiki kimekuwa ni mhimili mkubwa sana katika kutoa mchango kwa serikali yetu kupitia sekta ya maji. Wataalamu ambao wanazalishwa chuo cha maji ndio ambao wanakwenda kufanya kazi kwenye sekta ya maji. Ni kweli kwamba wataalamu hawa, kutokana na aina ya utaalamu tunawapa, wanafanya kazi pia kwenye sekta zingine kama vile umwagiliaji, sekta ya kilimo, sekta ya afya, kutokana na jinsi ambavyo programu zetu tumeitengeneza. Sasa hili limewafanya wawe na uwezo mkubwa. Pia wanafanya kazi kwenye makampuni makubwa kama beverage, vyakula, vinywaji, kote huko wanatumika, wanakuwa kama ni wafanyakazi au wataalamu. Lakini hii kwa upande wa chuo cha maji, niseme tu kwamba hiki ni chuo ambacho ndio muhimili mkubwa wa maendeleo haya yanayoona kwenye sekta ya maji. Kwa hivyo wataalamu kutokea level chini kabisa certificate, lakini mpaka kufikia kiwango cha masters wanazalishwa katika chuo hiki cha maji. Kwa hivyo niseme tu kwamba sasa tuko kwenye uwanja wa Sabasaba. Maonyesho haya ya mwaka huu 2023, tumekuja kwenye maonyesho haya kuwaonyesha Tanzania, umma unaotusikia na nje ya mipaka Tanzania, kwamba chuo chetu pendwa kipo na kinatoa programs nyingi, kinatoa huduma nyingi. Kuna maeneo matatu makubwa ambayo serikali imetupa tufanye kazi. Moja ni eneo la mafunzo, lakini pia tunatoa ushauri wa kitaalamu, lakini pia tunafanya tafiti mbalimbali. Na tafiti hizi zinaenda kwa upana wake sana. Nia ni kwamba tunataka kutatua matatizo au changamoto ambazo jamii yetu kama Watanzania tumekutana nazo, na sisi tunatafuta ufumbuzi. Kwa hivyo kwenye maeneo haya matatu sio kimekuwa kufanya kazi kwa miaka yote hiyo, lakini nirejee tu kusema kwamba chuo kimeendelea kuboreshwa na kufanyiwa mabadiliko makubwa. Kilipoanzishwa mwaka 74 tulikuwa na treni tu, kazi yetu ilikuwa kubwa kutreni, lakini ilipofika mwaka 2008 baada ya chuo hiki kuwa transformed na kubadilishwa, kikaongezewa majukumu mawili ya ushauri wa kitaalamu ambao tumeanza mwaka huu 2008 hasa, na tafiti ambazo huko nyuma tulikuwa tukifanya kwa kiwango kubwa. Haya majukumu yalipongezwa mawili, na pia hata status ya chuo ilibadilishwa, tukabadilishwa na kuwa wakala wa serikali, lakini pia baadaye tukabadilishwa kuwa taasisi ya elimu ya juu. Kwa hiyo mpaka sasa tunazungumzia hapa, tunazungumzia chuo cha maji ambayo ni moja ya taasisi ya elimu ya juu kongwe na ambayo zimezalisha wataalamu wa sekta kuwajivunia hayo. Sabasaba hii mwaka hii imefana sana, kwa sababu tumekuja tukielezea mambo mengi ambayo ni matarajio ya Watanzania wengi. Tunaelezea na tunawaonyesha jinsi ambavyo taasisi yao hii imekuwa ikiwahudumia, na kuna wengi tu ambao pia walikuwa wajui kwamba huduma kubwa zinazotolewa na sekta ya maji, chanzo ni wataalamu ambao wako ndani wanazalishwa na sekta ya maji kupitia chuo cha maji. Kwa hiyo unaweza ukawaona haya mambo kwamba ukiwa nje
ya wakati kule ukiwa nje kabisa ya eneo la sekta, huwezi kujua kazi ambayo chuo inafanya. Lakini kutumia platform kama hii ya maonesho, unaweza kuona ukweli na udhahiri kabisa connectivity kati ya sensi inayotolewa na sekta na chuo chenyewe cha maji katika uzalishaji wa wataalamu. Ni kweli kabisa kwamba ili uwe na sekta inayotoa nzuri huduma, ni lazima pia uwe na wataalamu sahihi na wenye uweledi. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunajaribu kufanya kila wakati, kuhakikisha kwamba chuo chetu kinazalisha wataalamu sahihi na wenye uweledi ambao wanaweza kuondoa changamoto kama si zote lakini zote, niwetu ni kuondoa changamoto zote ambazo zinaikabili sekta, changamoto zinazohusika na utaalamu, changamoto zinazohusika na teknolojia. Kwa hiyo tunapozalisha vijana wazuri kompetenti vizuri, wanakuja na vumbuzi tofauti tofauti, na hizo ndio tunazitumia kwenye kuboresha huduma kupitia mamlaka zetu, kupitia RUWASA, kupitia wizara wenyewe ambayo ndio tunawapa wataalamu, lakini kupitia mdau yote ambaye anafanya kazi zinazohusiana na water and sanitation. Kwa hivyo msingi niseme tutaeleza mengi sana tofauti tofauti, kuna mipango mizuri itakuja kuelezwa hapa, lakini umma huu ambao mnauona tofauti tofauti wanaopita hapa wamekuwa na sisi, wanapita wanauliza maswali mengi, tunagundua kwamba ni platform nzuri ya kuendelea kila mwaka kuja kukua hapa na kuwaeleza watu nini tunafanya, na kwa kupitia media kama hivi watu wengi wanaweza kuelewa sasa kwamba chuo cha maji ambacho kiko chini ya wizara ya maji kinafanya nini na kina mchango gani katika serikali yetu hii hadi leo. Tunazo kozi mbalimbali zinazohusu mambo ya maji kuanzia ngazi ya cheti, diploma, degree mpaka masters. Lakini kwa leo nitakuletea kozi za diploma pamoja na degree. Tunazo kozi sita za degree. Kozi ya kwanza ikiwa ni water source and irrigation engineering, lakini pia tunayo kozi ya sanitation engineering, lakini pia tunayo kozi ya hydrology and drilling, lakini pia tunayo kozi ya engineering and hydrology, na kozi ya mwisho ni community development. Kujiunga na kozi hizi zote za degree inategemea na entry qualification yako. Wa kwanza ni kwa wale waliohitimu kidato cha sita, lakini pia wenye ufaulu wa alama pre-principal passes kwenye combination ya PCM lakini pia PGM pamoja na PCB. Kuna baadhi ya kozi unaweza kufanya akajiunga, kwa sababu ni kozi ya community development ambayo inamchukua mtu yote ambaye amesoma kidato cha sita mwenye ufaulu wa hizo pre-principal passes ambazo zina pointi 4. Ni pamoja na hata yule aliyesoma HK Yolo na HD kwa pamoja na masomo mengine yote ya science, lakini pia hata na masomo ya arts yanaweza kujiunga na kozi inaitwa community development. Lakini hizo kozi nyingine zilizobaki ni lazima mtu amesoma masomo ya science, kwa maana kwamba yule amesoma PC then yule ambaye tayari nimesema na ufaulu ule ule ni two principal passes. Hizo ni kozi za bachelor degree ambazo tunazotoa pale chuo cha maji, na zote kama ambavyo nimekutaja zina maeneo yake ya kufanya application, kwa maana kwamba tunamaandaa mhandisi, tunamaandaa mtu wa usafi wa mazingira, lakini pia tunamaandaa mtu wa maendeleo ya jamii, lakini pia katika miradi pamoja na usafi wa mazingira. Kwa hizo ni kozi zote ambazo zinatoa katika level ya degree. Lakini pia tunazo kozi saba za upande wa diploma. Tunayo kozi ya kwanza inaitwa Water Supply and Sanitation Engineering, lakini pia tunayo kozi ya Hydrogeology and Water Well Drilling.
kupitia kozi ya tatu tunayo kozi ya hydrology, na kozi ya nne tunayo kozi inaitwa irrigation engineering, na pia tunayo kozi ya water quality laboratory ambayo hao ni wale wataalamu ambao wanahusika na kwa ajili ya kuchunguza ubora wa maji katika vyanzo vyetu vya maji, lakini pia katika matumizi mbalimbali ya binadamu na hata kwa ajili ya viwanda. Lakini pia tunayo kozi ya sanitation kama ambayo tayari nimeshasema tunayo pale, na hiki qualification ya kozi zote za diploma ni kwa ajili ya mwanafunzi ambaye amehitimu kidato cha nne mwenye ufaulu wa alama D4 katika masomo yake yote, lakini pia kata hizo D4, D3 ni lazima ziwe za masomo ya sayansi, na masomo ya sayansi ni pamoja na biolojia, kemia, geography, physics pamoja na hesabu. Akiwa na ufaulu wa masomo yote haya, basi mwanafunzi anaweza akajiunga na diploma yoyote ile ambayo yeye mwenyewe ataona kwamba itamfaa, ataona kwamba baadaye akihitimu basi itamwezesha aweza kujiajiri au kuajiriwa, lakini pia aweza kuendeleza kile kipaji ambacho atakuwa nacho. Lakini pia mtu ambaye amehitimu VETA, kwa maana kwamba kwa wanafunzi wengine amehitimu VETA daraja la tatu, basi naye pia anayo sifa ya kujiunga na chuo cha maji. Kwa upande wa digrii zile kozi ambazo nimetangaza, nimetaja tu sifa moja kujiunga, kwa maana kidato cha sita, lakini pia kuna mwanafunzi ambaye amehitimu kidato cha amehitimu diploma yoyote ile ambayo inahusiana na zile kozi ambazo nimezitaja, basi na yeye ana uwezo wa kufanya maombi akajiunga na chuo cha maji. Na ufaulu ambao inatakiwa awe nayo, inatakiwa awe na GPA isiyopungua 3 kamili na kuendelea. Kwa hiyo ndio huyu anaweza kuwa na sifa ya kujiunga na chuo cha maji. Na muda wa kusoma kozi zetu za chuo cha maji kwa upande wa degree, isipokuwa ile kozi moja ya community development kwa water supply and sanitation, hii mwanafunzi wetu anaweza kusoma kwa muda wa miaka 3 na kuhitimu elimu yake ya degree ya kwanza. Lakini pia kwa zile kozi nyingine 5 zilizobaki ambazo nimesema za engineering, ni za sayansi na mwandamu mhandisi, kwa mtu ambaye ametoka kidato cha 6 anasoma miaka 4 ya uhandisi wake pale chuo cha maji. Lakini pia kwa yule ambaye amesema diploma ambaye ametoka diploma ambayo inaendana na ile degree ambayo atahitaji kusoma, na yeye atasoma miaka 3. Lakini kama atasoma diploma ambayo haiendani na degree, lakini amechagua kusoma hiyo degree husika, atasoma miaka 4 ili aweze kuwa imara zaidi, aweze kujifunza zaidi, ili aweze kuwa mhandisi ambaye mwisho wa siku atatumikia taifa katika ufanisi na ubora zaidi. Kwa hiyo karibuni sana chuo cha maji. Asante. Maji kimeanzisha program ya master degree ambazo ni mbili. Ya kwanza ni master degree in water resource and utility management, ambapo mtu yote mwenye degree kwenye economics, science au social science anaruhusiwa. Karibuni mjiunge, na muda wa masomo ni miezi 18 na ada zetu ni nafuu, unalipa kwa awam. Na program ya pili ni master in degree in water supply and sanitation engineering. Karibuni sana, na hapa mwenye bachelor degree au advanced diploma related to civil water engineering, sanitation, environmental, chemical engineering anaruhusiwa, tunampokea ajiunge. Karibuni sana. Pia ni muda wa miezi 18 na ni vile vile ada zetu ni nafuu, utalipa kwa awamu. Karibuni sana chuo cha maji, karibuni sana.